nafikiri kazi itafanyika kama tulivyopanga. Na napenda pia utendaji wako wa kazi. Hakuna shida. Kiasi kwamba mpaka nashindwa kuvumilia. Kuna muda huwa narudi nyumbani na Mfumania yuko anaongea na simu, na sio mara moja wala mara mbili, na mara ya mwisho ilikuwa ni jana tulivyokutana pale juu. Nilikuwa nimebeba dawa. Niliporudi nyumbani nilimkuta yuko anaongea na simu. Lakini sikufahamu anaongea na nani. Na nilipojaribu kumuuliza, swala aibu sana lilonikuta. Alinitukana sana, tena mbele ya rafiki yake. Kiukweli ndugu zangu, mimi nahisi kama uvumilivu unanishinda kwa sababu mimi ni mwanadamu. Kwanza ndugu yangu, nikitanguliza kwanza pole. Unajua hizo changamoto kila mtu huwa anapitia. Mimi ningekushauri tu, ningekuomba kwamba uwe mvumilivu. Mimi na imani atakwisha tu, kwa sababu kila chenye mwanzo kina mwisho. Wewe kwa mvumilivu, ongea naye. Mimi na imani tu mambo yote yatakaa sawa. Ila pole sana ndugu. Diza, mimi sio kama nashindwa kuvumilia. Nimevumilia mengi sana. Yaani mpaka leo nawaita ndugu zangu tuzungumze hili jambo. Nahisi kama amenishinda sasa. Mimi nilikuwa naomba kama mtapata fursa, sina cha kuchekesha hapa chapu. Hebu unanielewa wewe? Sasa mpa. Sio mali mama. Na kukili labda kusubiri. Vitu naona kuna harakati nyingi sana kwa hapo. Vipi mama? Unaelekea wapi? nilikuwa naomba mweke chini shemeji yenu. Mwambie kuwa naumia. Na sio kwamba hii hali ambayo naipitia kukosa pesa, sio kwamba labda mimi naipenda. Mimi natamani kuwa kama wengine. Natamani kumhudumia mwanangu kwa dawa zote ambazo zinazohitajika za kizungu. Lakini mpaka napata pole sana ndugu yangu. Pole kwa wakati unaopitia. Lakini yote haya ni mapito. Iko siku yatakwisha. Umeongea jambo la muhimu sana, kwamba tumshauri. Ni sawa, lakini haitaleta maana nzuri kama hautakuwa mvumilivu kwenye hili. Wanawake ni viumbe wa ajabu sana. Tuishi nao kwa akili. Oni hata aibu. Tena unisalimia bila hata aibu. Hapo ulikuwa unafanya nini? Sina kuuliza, usinitolee macho. Hapo ulikuwa unafanya nini? Haoni hata aibu. Unamkaba baba mtu mzima, ana watoto kama wewe. Unamkaba tena unamtolea kisu.
Alafu leo unaniambia unanipenda. Wewe utakuja kumkaba hata baba yangu siku ukimwona anapita pita hii mitaa na mali zake. Tena wewe usinifuatilie kwenye maisha yangu. Kaa mbali na maisha yangu. Usije hata ukanikaba na mimi mwenyewe. Na kama utaendelea nitamwambia mama. Koma kunifuatilia. Yaani tukionana ni mikausho, sitaki unifuatilie. Hapana, usinifanyie. Usinishike. Basi naomba unisamehe. Sitorudia tena. Shosti, ni wewe? Ndiyo, ni mimi. Mambo poa. Na huo ubuyu nasikwambia mtu. Kwani kuna habari gani? Jamani. Ubuyu gani? Yaani Pendeza, kama unamfahamu mdada anaitwa Pendeza. Amesema hivi, yupo radhi anywe sumu kisa mkaka anaitwa Jay. Jamani, sisi wanawake sijui tuna nini jamani. Hamna kazi. Wewe Jay, nikupo na mjua. Kila kimona mjomba sijui nani sijui niko namjua. Nikasema haya mazoea utaona. Eti yule ni mjomba wangu, mara nani yangu. Nikasema mjomba wako ndio vile ukimwona chekelesha. Aswa hapo ndo sasa nimegundua yule mtoto ni kishumbu. Yule mtoto wewe Zula, wewe ni kishumbu yule mtoto yule. Hapa sauti ya Jemise Wayne viwe usije ukadhani na mipesa ndo ukanikimbilia mimi mwenzako ni picha hivi. Unajua kama mtana anakusema vibaya sana. Wanasema unafanya kazi ya haramu. Mimi nashindwa kuelewa. Hivi ni ile uliniambia au ni kweli? Sidhani kama kuna kitu ambacho nimekudanganya. Kazi yangu mimi ni kuwapa vijana bodaboda wanapiga kazi. Hivyo tu. Sawa. Alafu baby, tutaendelea kuishi mpaka lini? Kuna watu wanajua kuzanga. Yule binti yule hamna kazi. Mwenyezi Mungu jamani. Yaani umbea. Mapema sana padade. Unafika. Mungu yule mtoto na zile chunusi kama chujio. Yaani pale mama yake amehomba. Ahesabu tu amehomba. Shoga, basi teka maji basi twende. Yaani naenda kusambaza upendo. Yaani ni mara vidavi nipe niteke mimi ni wai niende. Maana yule mtoto amejua kuzanga. Jamani. Mtu mwenyewe hata kwenye kiganja cha mkono aenei. Mimi hizi taarifa lazima nifikishe. Kwa shoga yangu yule. Mapema sana lazima nifikishe. Sio kwamba mimi napenda kuishi hivi tunavyoishi.
Yaani unajua michakato yangu na unajua harakati zangu. Sema kuna mchongo fulani hivi na usikilizie. Yaani ukitiki na imani kila kitu kitakuwa vizuri. Unajua katika kitu ambacho nakifurahia ni kuona kwamba akili yako tu kwamba inanifanya niendelee kufocus na kudili na hivi vitu ambavyo naendelea navyo. Na imani haya mambo yakiisha tu na yakikaa sawa, mchongo kitiki. Kwenu lazima barua hii. Sio na wasiwasi na mimi. Na mipesa ndo ukanikimbilia, mie mwenzako ni picha filter ndo imenalishia, sijo kasema na waka mie mwenzako bado sijazingatia, mimi maukoto bado sijayafikia, tulokutana Facebook, tulokutana Snapchat. Karibu. Oh. Dada. Karibu. Asante. Karibu sana. Asante. Kwema lakini. Kwema sana. Salama. Wazima. Sisi ni wazima. Mimi nahisi tuko vizuri, naona tuna afya. Au wewe wasemaje? Dada, mbona usiku? Kwema lakini. Ukwema uko kidogo. Bana sijielewi, ndio maana nimekuja saa hizi usiku kwako. Kuna tatizo? Hali kwangu sio shwari, maana yake hata sielewi si nikute kaka, si nikute baba, mkwe, si nifanyeje. Maana mwanangu simuelewi. Yaani toka kile kipindi ulichokuja ile safari ulimwacha mwanangu katika wakati mgumu. Mjomba wangu ana tatizo? Ana tatizo ndio. Amepatwa na nini? Sasa hivi amekuwa hali kwa ajili yako. Yaani yupo tu, hata shule kwenda imekuwa ni mtihani. Sijaelewa. Mimi mwenyewe nampenda mjomba wangu na ndio maana sisi ni wajomba, wewe ni dada yangu. Kwa hiyo mjomba mimi lazima nimpende. Hapo unaponiambia kuna shida, ndio nataka kujua kuna shida gani. Kaka yangu mjomba wako anakupenda kimapenzi. Uko serious kweli? Niko serious kaka. Ndio maana mpaka sasa hivi naona niko kwa kusi. Mjomba. Hapana bana. Yaani inawezekanaje hii? Anawezaje kunipenda mimi? Hii habari. Mimi ni mjomba wake tu. Au zile ninazomwitaga mchumba akiwa mdogo paka amekuwa ndio inapelekea kuniona mimi nitamuoa kweli au? Basi wewe utani ndio alichukulia live. Hapana, haiwezekani. Kwa hiyo huna majibu yote kuhusu yule binti yangu? Dada, hilo haliwezekani. Juma, nimekuja hapa kama mzazi. Na niko serious. Nahitaji utoe maamuzi juu ya mwanangu. Sitaki nimpoteze mwanangu kwa ajili yako.